nataka za hela. Numa na Vanessa Limbaga tukisela. Oh yeah. Poa tu. Je, yeah, bana ukiniambia nikutajie list ya wasanii wa kike bora kutoka nchini Tanzania ambao wanafanya vizuri sana katika mziki huu wa Bongo Flava kutoka hapa nchini kwetu, basi lazima nitakutajia Nandy, nitakutajia Maua Sama, nitakutajia Yami, nitakutajia Zuchu, nitakutajia Fina. Katika hiyo list hapo sasa uko nyuma, mbele unaweza ukaendeleza wewe. Actually hao wamekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Lakini pia ni kwa hii new generation, ukiangalia pia wasanii wengine wa miaka 10 iliyopita, wasanii kama kina Jide, kina Red JD, wasanii kama kina Raisi, walikuwa ni wasanii pia ambao waliendeleza gududumu na kutengeneza njia kwa hawa ambao wanapita sasa hivi, wanafanya vizuri sana. Sasa Poa ni moja kati ya project kubwa sana ambayo imetoka leo, ikiwa humo ndani umewakutanisha vichwa viwili vya wanadada ambao wana basti kinoma noma sasa hivi, yani Nandy pamoja na Maua Sama. Actually project maandalizi yake imekuwa mazuri sana. Siku za tulizopita tuliona kwamba walifungasha vilago wakaenda zao SA South Africa wakiwa kuzana na Rikiba, Belonas, Nandy, Maua Sama na crew nzima ya Crown Media. Wameenda huko na baadaye tumeona matunda ya kutoka South Africa mpaka hapa yamekuwa mazuri sana. Walivorudi tu tukaona project ikatoka ya Fallen Angel ya mtu mzima Rikiba pamoja na Belonas. Na this time around pia tumeona project imetoka ya kwake Nandy pamoja na Maua Sama. Damn, that's a big jump. Bonge moja la ngoma of course ambayo limetoka leo na lipo katika digital platforms zote sasa hivi. Unaweza kaenda ku stream huko ka enjoy kwa vibe kinoma noma, kwa sababu kilichoimbwa humo ndani ni burudani tosha ambayo imewakutanisha hawa na dada wawili ambao wanafanya vizuri sana katika muziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania. Maua Sama amekuwa na mwendelezo mzuri sana katika kuachia project zake, lakini pia Nandy pia amekuwa na mwendelezo mzuri sana katika kuachia project zake. Ukiangalia recent project zake ambazo ameachia ni kubwa, collaboration, lakini ngoma ambayo tunaweza tukasema ni ngoma ambayo aliandika ukurasa wa kusema kwamba hii ndo hit song pia katika mwaka huu 2024, basi ni ngoma ya Nida. Bonge moja la ngoma. Da ilikuwa ni ngoma kubwa sana actually ambayo aliachia Nandy, na baadaye tukaona akaja kumwachia Vase mtu mzima Rikiba, akaja akaua remix ikaja kuwa ngoma kubwa sana. Yeah, sasa hii inakuwa kubwa sana katika muziki wetu wa Bongo Flava, lakini pia wasanii kwa namna unazidi kuona kwamba ni wasanii wanachukua jitihada kubwa sana katika kuhakikisha muziki wa Bongo Flava unafika katika level fulani hivi ambao tunaweza tukakaa kule tukaanza kujiheshimisha sisi wenyewe. Big shout kwao, lakini pia big shout kwa wewe Mtanzania mwema kabisa ambaye unaendelea kusupport kila siku kazi za muziki wa Bongo Flava, lakini pia wewe ambaye wasanii wakitoa ngoma unaenda ku stream una enjoy una vibe unafanyaje, big shout kwa kwewe bana. Hii ni Kila Online TV, make sure umesubscribe kwa na YouTube channel yetu ya Kila Online TV, lakini pia make sure umeturn on notification ili mtu kwanza kwa updated kila time kupata stories zote kali, lakini pia bila kusahau zile exclusive interviews za wasanii wako pendwa kutoka nchini Tanzania unakuwa unazipata hapo. Mimi naitwa Bounce King of Swags, Yankee Lu from Central Zone. Unaweza kunifollow Instagram hapo, natumia Bounce _TZ, utakuwa umecheck noma noma, sindivyo ilivyo. See you next time, bye bye.